Kabla ya mapokezi, kwanza weka oda ya vifaranga kutoka kampuni pendwa na ya uhakika ambayo ni si nyingine ni kuku chap chap pekee. Tulitengeneza sehemu ya kulelea vifaranga ambayo ni bluda na kuweka randa wiki zaidi ya mbili kabla ya kuleta vifaranga. Kwa nini tulifanya hivi? Ni kwa sababu randa zinapoingizwa bandani kwa muda mfupi na kuingiza vifaranga kama hazitapoa na kutoa vumbi vizuri, basi huwa ndio chanzo kikuu cha kuku wako kuugua mafua halafu hujui yametoka wapi. Cha kuwashauri katika upokeaji wa vifaranga, andaa mazingira ya kumlea huyu kifaranga wiki mbili kabla ya yeye kufika. Kabla ya kuendelea, kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chap Chap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata masomo yajayo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana na mimi Neema Isaya hatua kwa hatua ili kuweza kupata majibu ya maswali na changamoto nyingi zilizoulizwa na wadau tofauti tofauti. Njia Rahisi Jinsi Tulivo Walea Vifaranga wa Mayai, tunaendelea. Baada ya hapo, tulisafisha vyombo vyote vya chakula na maji na kuviloweka kwenye vilid na kuvihifadhi vizuri. Kwa nini hivi vyombo tumeviloweka kwenye vilid? Ni kwa sababu kuweza kuua vimelea ambavyo vinaweza kudhuru vifaranga wetu. Tulinunua chakula, mkaa, viungo vya kuweza kutoa joto pamoja na vitamins. Siku nne kabla ya vifaranga kufika. Siku ya kuleta vifaranga sasa. Tulihakikisha bluda imekamilika kila kitu na kumpa maelekezo kijana vitu vichache vya kufanya, kisha mmoja wetu akawa ameenda kufuata vifaranga. Alifuata vifaranga saa 3 usiku huku na sisi tukawa tunakoleza majiko moto na kuyaweka bandani masaa 4 kabla ya vifaranga havijaja. Vifaranga vilichukuliwa na safari ya kuvipeleka shambani kwetu Bagamoyo ilianza. Alifika shambani saa 6:30 usiku. Cha kustaajabisha sasa, tulikuta joto kwenye bluda halipo kama tulivyotarajia. Lilikuwa ni dogo, kiwango kisichoruhusu kuweka kifaranga. Ilibidi sasa kwa haraka sana tupunguze size ya bluda kwa turubai na kukoleza moto haraka sana mpaka joto lilipoongezeka. Majira saa 7:30 usiku ndipo tulipoanza kuingiza vifaranga kwenye bluda. Wale watu waliokuwa wakijiuliza au wakitafuta ni wapi wanaweza kupata vifaranga wa kuroira, jibu ni Kuku Chap Chap pekee. Unajipatia kifaranga mwenye afya nzuri aliyekwisha chomwa chanjo ya Malex. Tupigie sasa hivi kupata vifaranga vyako bora kabisa kwa namba unazoziona hapo chini. Wakati wa kuweka vifaranga, kwanza bluda ilikuwa imetandikwa magazeti na vyombo vya chakula vilikuwa vimesambazwa tayari. Tuliweka maji. Nilitumia glucose na tetracovid multivitamin. Unaweza kujiuliza kwa nini tunawapa glucose. Ni kwa sababu kutokana na umbali waliotoka hawa vifaranga watakuwa wamechoka. Hivyo basi tunawapa glucose tunawafanya waweze kupata nguvu tena. Baada ya hapo ndio tukaanza kuingiza vifaranga. Vifaranga wote walihesabiwa na idadi kuandikwa kwenye kitabu cha kumbukumbu. Tuliendelea kuwahudumia vifaranga mpaka asubuhi bila kulala kabisa. Asubuhi saa 3 tulibadilisha maji, tukaweka maji yasiyo na glucose na kuweka tetracovid multivitamin pekee. Tuliendelea kuzingatia joto hasa usiku. Mchana joto tulitumia kwa siku 4 na usiku tuliweka mpaka siku 10. Vifaranga wakawa wameshazoea joto la mazingira. Zoezi likabaki kuongeza chakula na kubadilisha maji asubuhi na jioni. Tunaosha vyombo. Kwa bahati mbaya tulifanikiwa kuwapoteza, nikiwa na maana kufa vifaranga 14 kati ya 2039 tuliowaweka siku ya kwanza. Wengi wamekufa kwa uzembe. Watano waliungua kwenye viungu, wanne walifunikwa na vyombo vya chakula, mmoja alikanyagwa, mmoja aliangukiwa na taa kubwa ya sola. Vitu tunavyofanya na tunavyoendelea kuvifanya kwa sasa ni kupima chakula kila siku asubuhi saa 12 mpaka saa 1 wanakuwa wameshakula, na jioni saa 9 mpaka saa 10 wanakuwa wameshawekewa chakula kulingana na idadi yao. Kuwa karibu nao, kuangalia kwa karibu na kujaza kitabu cha kumbukumbu kwa kila kinachofanyika kwa siku husika. Chanjo tulizowapa. Tulitafuta taarifa kwa madaktari kadha wa kadha
ukashauliana kuchanja kama ifuatavyo, hasa kwa kupambana na gumboro. Siku ya nne, tuliwapatia gumboro kwenye maji. Siku ya saba, Newcastle. Siku ya 14, gumboro kwenye maji. Siku ya 21, Newcastle kwenye maji. Siku ya 26, gumboro kwenye maji. Siku ya 30, ndui kwenye bawa. Au pia, unaweza kutumia njia hii. Siku ya 7, Newcastle. Siku ya 14, gumboro. Siku ya 21, Newcastle. Siku ya 28, gumboro. Siku ya 30 au 35, ndui kwenye bawa. Kila baada ya miezi mitatu, wapatie dawa za minyoo na kurudia Newcastle. Kumbuka, bila kusahau tunauza formula nzuri na yenye matokeo mazuri kwa kuku wako. Kwa bei rafiki sana, kwa kuku wa kienyeji yani kuku asili, kuku wa mayai rares, pamoja na kuku chotala kuroiras, tupigie sasa hivi kupata formula yako ili upate matokeo bora kwa kuku wako. Kwa namba unazoziona hapo chini. Tunakuja katika kuwapa vitamins tulizokuwa tunawapa. Tetracovit siku ya kwanza mpaka siku ya tano. Amintoto siku ya saba mpaka siku ya 13. Amintoto siku ya 15 mpaka siku ya 20. Amintoto siku ya 22 mpaka siku ya 25. Introvit A plus siku ya 27 hadi siku ya 40. Kuna siku tunawapumzisha bila kuwapa vitamins. Chakula tulichokuwa tunawapa, broiler starter clambo siku ya 18 za mwanzo. Layers starter clambo siku ya 19 wiki ya 6. Kumbuka, broiler starter hatukuwapimia, ila layers starter tulianza kuwasilisha kwa glamu walipoanza siku ya 21. Mwisho kabisa sasa, Mungu mwema, kuku anakuwa vizuri, hatujapata ugonjwa, hatujapata shida ya mafua, hatujapata shida ya upungufu wa vitamins A wala E. Na hawa mnaowaona hapa ndio kuku wetu walivyo, wanavutia na kupendeza pia. Tunaendelea kuangalia kwa karibu sana ili kama watakuwa na dalili ya ugonjwa tudhibiti mapema. Mpaka sasa hatujanunua dawa yoyote. Ukihitaji vifaranga wa hawa kuku, wanapatikana, cha kufanya tupigie kupitia hii namba ambayo unaiona hapo chini, kisha weka oda yako mapema, kwani idadi ya vifaranga ni vichache mno. Wai upate kilicho bora. Na mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa kile tulichoandalia na kujifunza kwa pamoja. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Asanteni sana na Mungu awabariki.